Twende! Anaitwa Stella Kombe. Naomba utusaidie tu kujua makazi ya hawa. Nilichokifanya, nimedhibiti vyombo vyote vya habari. Mwambie aje nyumbani. Babake anataka mpeleke shule. Huyo anaitwa Kazogi. Ni mkatili na ni mnyanyasaji. Dao. Naomba tuonane. Hapana. Sisi hatukufanya shambulio. Vijana wangu wote walikuwepo na mimi mwenyewe ndo nimehakiki. Lakini hata huyo daktari sidhani kama kuna hata anayemfahamu. Unamaanisha aliyefanya mauaji atakuwa ametumwa, si ndio? Inawezekana. Inawezekana unavyosema kwa sababu yeye ni mtu mkubwa. Na huenda labda watu wabaya wameshajua kwamba daktari ameingia nchini. Ni muhimu sana kujua nani yuko nyuma hii. Vipi kuhusu Jenerali Wambui? Wambui anahitaji msaada mkubwa wa kidaktari. Kwa sababu hata yule ambaye tumemchukua pale, yeye ni msaidizi tu. Shikaye. Ndani ya hii bahasha kuna picha ya daktari. Hakikisha vijana wako wa mzuri. Jenerali Wambui awe salama. Kwa hiyo humu ndani kuna picha ya shemeji yangu. Baada ya hii kazi, nafikiria kurejesha penzi langu kama atanielewa. Ila kwa kuwa tayari nitakuwa nishamfahamu, mimi nitaongea naye. Na nitamwambia binamu yangu anakupenda sana. Lakini, mimi nafikiri tumwache kwanza afanye kazi. Kwa sababu tuna mapungufu makubwa sana ya kiutendaji bila jenerali. Sio unaonaje? Upo sahihi. Sawa. Nini hapa? Acha. Mimi sijaja hapa kwa sababu wewe ni dada yangu. Nimekuja hapa kwa sababu hili swala limetokea kwenye manispaa yako. Na wewe ndio meya kwenye hii manispaa. Sijasema umekuja kwangu kifamilia. Ila ninachosema
hili jambo ambalo mmenileta kwangu ni kubwa. Ni lazima liende kwenye ngazi za juu. Lakini pia liende kwenye vyombo vya sheria. Je, mmeenda polisi? Wana taarifa lakini hakuna hatua yoyote ambayo wamechukua. Sawa. Acha mimi nilisimamie na nilifanyie kazi. Lakini msilisemee kwenye vyombo vya habari, maana mtaleta taharuki. Sisi tunataka kujua kwa sababu watu wameanza kutafuta ndugu zao na wengi wao ni wagonjwa. Naomba niondoe shaka juu ya hilo. Sikia. Hili swala usipofanyia kazi kwa uharaka. Nitaenda kumpambania mchumba wangu mimi. Simbi. Tutaongea nyumbani. Ila mheshimiwa diwani, naomba kuonana na wewe ofisini kwangu. Ndiyo, ni dharura. Sawa sawa. Sawa, asante. Ofisi nyingine ushauri hana mumba yeye. Kwanza ukimuona ni kijana mbaya na shati na kwenye kazi. Naomba msinichukulie sheria mkononi. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mnajitia hatiani nyinyi wenyewe. Kwa kuwa hili swala mmeamua kuniletea mimi. Mimi nitalifuatilia. Na muhimu muwe na taarifa za uhakika. Mwenyekiti, hatuwezi kusingizia jambo kubwa kama hilo. Basi niachie mimi. Nitaita waandishi wa habari kisha nitazungumza nao. Watusaidie kusambaza hizi taarifa kwa haraka. Na jambo lenu halitopuuzwa tena. Sawa mwenyekiti, tunaomba utusaidie. Kesho saa 4 asubuhi natakiwa muwe hapa. Nitakuwa nishawaandaa waandishi wa habari. Sawa. Sawa. Sawa mheshimiwa diwani. Nimekuelewa, nimekuelewa. Ila naona kama mambo yanataka kuharibika sasa. Yaani yale mambo naona kidogo kama anataka kuyumba yumba. Hamna shida, hamna shida. Nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi, nitalifanyia kazi. Sawa. Sawa mheshimiwa. Hamna shida. Je, hao waandishi wametoa taarifa hizi? Hakuna atakayethubutu kufanya hivyo. Ila inatakiwa tuwe makini sana. Maana watu wa mitandao ya kijamii wakilipata hili, kila kitu kimeharibika. Tutafute namna ya kulitatua hili mapema sana. Njia pekee ni kuizima hii mitandao ya kijamii. Na baada ya hapo tufungue kodi maalum ya kulipia. Naamini hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kulidhibiti. Ukumbuke leo ni siku ya 4 kwenda ya 5. Hili bomu litalipuka. Nitaongea na mheshimiwa waziri. Naamini pia atalitolea maamuzi. Angalau unanipa tumaini. Naweza kuficha uso wangu sasa. Ila mwambie mdogo wako akae mbali na hili jambo. Litamharimu. Na wewe pia litakuharibia. Nakuelewa mheshimiwa diwani. Sawa. Leo siku nitakuwa dina na mheshimiwa waziri. Nitaongea naye. Sema utaongea na mjomba. Yeye mwenyewe hataki. Anataka nimwite mheshimiwa waziri, nitafanyaje? Mzee ana mambo yule. We, usiseme. Hai, maandalizi yako kwa upande wako? Kwa upande wangu maandalizi yako vizuri. Mpaka sasa tuna watu 3,700. Hii inatosha kufikia lengo la watu 5,000.
Lakini juu ya yote hayo, mheshimiwa anatakiwa kuandaa ziara kwenye majimbo yote na manispa zote kabla hajaanza kampeni. Ni sahihi? Je, umeshaanza kufanya vikao vya mashina au kujua nini kifanyike? Mheshimiwa diwani, hilo jambo tunatakiwa tulifanye mimi, wewe na viongozi wa serikali za mtaa. Ni kweli, tutaanza mapema sana ila tuandae taratibu. Hayo ndio mambo sasa. Nina imani na ninakuhakikishia tunachukua majimbo yote. Na kama tukifanikiwa kuchukua majimbo ya nchi nzima, naamini hatuwezi kukosa kiti kikuu. Sasa hivi unakuwa waziri wa mambo ya ndani, wanawake, jinsia na watoto. Usirudishe hatua zako nyuma. Utakugharimu. Unaweza kuniambia wewe ni kina nani? Na kwa nini umekupata wewe? Mimi siwajui, ni wateja tu. Kwa kawaida mimi huwa sina maneno mengi. Kweli mimi siwajui. Wewe fala. Unafikiri kwa tujui kwa watu asi zetu kwa captain? I am the captain. Yule ni malaya. Na sio yule malaya, unawaleta mpaka wapelelezi, sio? Ah. Yule malaya.